Ya maonesho ya magari ya Concour D’elegance ikikaribia, pikipiki ya Dominique Antoine itakuwa miongoni mwa pikipiki zitakazowania taji kuu katika maonesho hayo yatakayofanyika tarehe 30 mwezi Septemba. Antoine aliipokea pikipiki hii kama zawadi kutoka kwa mjombake mnamo mwaka 1980 na amekuwa akikusanya pikipiki za zamani pamoja na magari na kuyakarabati. Pikipiki hii ni ya mwaka wa 1925, hivyo basi inatarajiwa kuwa kivutio kikubwa kwa wapenzi wa maonesho hayo ya magari ambayo hufanyika maeneo ya Jamhuri. Do a little bit of research. Okay. About 6 years. Yeah. I've had it for so long and I never built it. But now it's built. Right. I'm still working on it for this year's Concour D’elegance. Hopefully it'll be better. This, you can see, it's very much like a bicycle. And it's got bicycle pedals. There's no suspension at the back. The fork, they just have this little tiny spring as a suspension.